je kwake wambita kutoka na kitita hicho cha pesa. Tukisonga mbele ni kwamba mechi za klabu bingwa bara Ulaya zinaendelea usiku wa leo, huku mechi nane zikiratibiwa kucheza usiku wa leo. Timu ya Antwerp ya Ubelgiji itawalika Shakhtar Donetsk, ya Atletico Madrid watavana na mabingwa Uholanzi Feyenoord, Red Star watacheza dhidi ya Young Boys, Borussia Dortmund watawalika AC Milan ya Italia, FC Porto watese nyasi na mabingwa wa Hispania Barcelona, huku Newcastle United wakicheza dhidi ya PSG, nao RB Leipzig wawalike mabingwa watetezi wa kombe hilo Manchester City.